Teknolojia iliyo hii mpya beji, Mheshimiwa Spika, sisi ni binadamu, kuna kupoteza, lakini najaribu kuangalia kakapini huko nyuma. Uhai wetu ni miaka 5 bungeni. Kila siku nabadilisha nguo, naweka kengine, naweka kwenye nguo nyingine. Wengine wanabadilisha mara 3 kwa siku. Sasa najiuliza, kakipotea ama kakivunjika hii pini, kuna utaratibu mwingine tutapewa kwamba tunaweza kupewa vingine au namna gani? Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Msukuma, kwa sasa nitakushauri usipoteze hiyo beji. Naam, ilikuwa ni mazungumzo hayo, wabunge wakiulizia hizo pini ambazo ni za utambulisho waliopewa, basi ni kwa namna gani zikipotea iweje, na ni ushauri kutoka kwa spika kwamba havitakiwi kupotea. Mwambie Mheshimiwa Msukuma hutakiwi kupoteza. Bado ni mazungumzo ambayo yanasubiriwa hapa ili kutoa mwongozo wakati kura zikihesabiwa ili maisha yaendelee. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na Mwigulu Nchemba, lakini pia kwa nafasi ambayo anakwenda kuichukua kama waziri mkuu wa 12 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumezungumza mwanzoni kuhusiana na waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa waziri mkuu kuanzia tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na akaondoka mwaka 1962. Kitazama kwa haraka hapo unaweza kudhani ni mwaka mmoja, lakini haikutumia hata siku 50. Ilikuwa kama siku 40 na kitu hivi, kwa sababu aliacha nafasi hiyo mwaka 1962 tarehe 22 Januari. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu hapo kuanzia tarehe 9 Desemba mpaka tarehe 22 Januari, akaiacha nafasi hiyo kwa Mfalme Rashid Kawawa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mwanzoni nilitaja kama mwaka mmoja hivi, lakini ni siku 44 kwa hesabu zinapokwenda hapo mpaka kufikia kipindi ambacho waziri mkuu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihudumu katika nafasi hiyo, yeye akifungua lango kabla nchi yetu haijawa jamhuri. Na ilipokuwa jamhuri Desemba 9 mwaka 1962 akarejea kuwa rais wa Tanganyika, na wadhifa wa waziri mkuu akaendelea nao mzee Mfaume Rashid Kawawa. Mwigulu Nchemba na nafasi zake za kiutendaji, tukiendelea kurejea yale ambayo yanamuonesha na nafasi hiyo nyeti muhimu kabisa katika uongozi wa Tanzania, ni kusubiri na kuona, kwa sababu ameonesha kwa vitendo tangu alipoaminiwa na watu wa Iramba Magharibi kuwa mbunge wao. Akafanya kazi hiyo kwa kujituma sana, akapanda kwenye nafasi za Chama cha Mapinduzi, akaaminiwa katika serikali, akihudumu waziri wa kilimo, naibu waziri wa fedha, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa katiba na sheria. Nafasi hizo zote, hasa hii ya waziri wa fedha, imempa jukwaa kubwa sana la kuaminiwa na Watanzania wengi kwa namna alivyoenenda, na kama tulivyosema pia kwamba muda mwingine ilionekana akipigwa mishale mingi, lakini yeye akasimama katika nafasi hiyo alipokuwa anasema kitu akiamini kwamba ni kwa maslahi mapana ya Tanzania, hata kama kuna wale walioudhika, yeye alikisimamia hicho, na baadaye yalikuja kudhihirika yale ambaye aliamini kwamba yanaweza kuwapambania wa Tanzania. Tukizungumza pia kwamba kwa historia yake ya nyuma ni somo kwa vijana wa Tanzania, kwamba juhudi na maarifa vinaweza kukupa nafasi ya kuiamua hatima yako, familia yako, jamii yako inayokuzunguka, na hatimaye ukawa ni fahari ya taifa lako. Ujiulize, ewe Mtanzania, ewe kijana, mtu mzima hivi sasa, ujiulize utaifanyia nini Tanzania, ama Tanzania itakufanyia nini? Swali ambalo alipata kuwa
usia aliyekuwa rais wa Marekani miaka ya 60, JF Kennedy, akiuliza, ujiulize ewe Marekani, Marekani itakufanyia nini, ama wewe utaifanyia nini Marekani? Na sisi tunalichukua hilo, tunauliza wa Tanzania, ujiulize Tanzania itakufanyia nini ubaki nalo, ama wewe utaifanyia nini nchi yako Tanzania? Maswali ambayo kwa vijana wengi ambao wametoka katika mazingira yaliyokuwa ni yenye taabu kidogo kimaisha kama Mwigulu Nchemba na wengine ambao wametoboa kwa lugha ya vijana hivi sasa, wanaweza kusimama na kujipiga vifua kwamba juhudi zao hazikuwa zenye kuangukia katika matope na zisiwainue huko walipotoka. Kwa hiyo kwa Mwigulu Nchemba, yeye na wabunge wengine akipata nafasi ya waziri mkuu wa Tanzania, imani yao ni kubwa kwamba watafanya ili kuhakikisha kwamba vilio vilivyomo kwenye mioyo yao juu ya huduma mbalimbali vinakwenda kufutika, na kila mmoja akitenda kwa mapenzi yake na kwa nguvu zake, kwa ujuzi wake, na kuitafutia nguvu serikali. Serikali ni nani? Tunaambiwa katika masomo yetu huko shule tukijifunza, serikali inayohusisha demokrasia, serikali ni wananchi, na mamlaka yote ya nchi yanatoka mamlaka yote ya nchi ya serikali yanatoka kwa wananchi. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupa huo uwanda wa kufahamu kwamba mamlaka yote ya nchi na ya serikali yanatoka kwa Tanzania kupitia sanduku la kura. Hivyo sasa hata nafasi ambayo Mwigulu Nchemba anakwenda kuishika, yeye akiwa ni msimamizi wa shughuli za serikali bungeni, lakini pia kuzunguka huku na kule kote nchini kusemezana na wananchi, kutoa hamasa ya kutenda, kutoa hamasa ya kuhudumia nchi kwa